ndio usemi wa rais wa kundi la watu elfu mbili ambao wanakiri kutotambua kuwepo kwa mungu viongozi wa kidini wakijitosa kwenye mjadala kuhusu kufunzwa kwa masomo ya dini shuleni baraza kuu la waislamu subkem likipuuzilia mbali pendekezo hilo ni matamshi ya kuudhi na matamshi yasiyofaa kwa watu ambao kwamba hawamwabudu mungu na hawamtambui mwenyezi mungu kutaka kuondosha masomo ya dini katika mashule baraza la maskofu wa kikatoliki likitaja pendekezo hilo kuwa la kipumbavu na ambalo halina msingi wowote viongozi wa kidini wakirejelea sehemu ya utangulizi wa katiba unaoeleza umuhimu wa mungu nchini na kadhalika sura ya nne inayowapa wananchi uhuru wa kuabudu hii ni haki yetu na hawafai kuingilia haki yetu ya kuabudu viongozi wa kidini wakisema kuwa kundi hilo la aik linadunisha umuhimu wa somo hilo katika kuhimiza maadili katika jamii kando na kufunza tofauti ya mema na mabaya na jinsi ya kuishi kwa uadilifu viongozi wa kidini wanasema kuwa wanafunzi wanapata mafunzo ya kujenga nafsi zao na hivyo kuhakikisha kuwa wanapotoka shuleni ni watu wanaoweza kutegemewa kimaadili na kimaendeleo ili watu wapate kujua wao, wao ni kuna watu wazungumza ili nini ili wajulikane au ikiwa wanaabudu mashetani ama kitu kingine hakuna aliyewaingilia kwa hivyo wao hawana haki kuingilia watu ambao kwamba wameamua kufuata dini ya ukristo au dini ya kiislamu kuambia ya kwamba masomo ya dini yasisomeshwe kundi la aik linataka badala ya masomo ya dini shuleni watoto waelimishwe kuhusu maadili yaliyoko kwenye sura ya sita ya katiba na kwenye haki za kimsingi za wakenya zilizoorodheshwa katika sura ya 4 ya katiba faiza maganga Citizen Pashi